Unaona mkishinda Man City nini FA? Kwani pia sisi tulio mtu na tukafika hapo? Si pia sisi tuko na Ngoja. Tuache banter side mazee. Nini na convince baadaye kusema ati mazee Man itashinda Man City. Man yetu tuko sawa. Pia sisi kivipi? Tumejituma. Sasa Nottingham 1 Arsenal 0 webseka. Kaweka hapo na Man United game bro. Mimi hiyo ni big achievement. Na kesho big achievement kwa Manchester. Nimepiga mtu Arsenal amepigwa. Na kesho ndio D-Day. Man City anaenda na toa aki. Ligi imekuwa mzuri. Kila mtu ameng'ang'ana, Arsenal waling'ang'ana wakachilia hapo katikati. Lakini kesho mtu anapoa riziki ya. Kila mtu hapa amekula kulingana na urefu wa kamba yake. Kesho ndio mtu Man City kamba yake ilifika hapo. Kesho anapoa vitu ya. Tungoje finali yao tuachape pia sisi tupoe kitu ya. Unaona mkishinda Man City nini FA? Kwani pia sisi tulio mtu na tukafika hapo? Si pia sisi tuko na Ngoja. Tuache banter side mazee. Nini na convince baadaye kusema ati mazee Man itashinda Man City. Man yetu tuko sawa. Pia sisi tuko kivipi? Tumejituma. Pia sisi tuko focus. Sisi tubebe Karabao. Tumeona watu wameakuinua hiyo kitu. Tunajua hiyo utamu. Sasa hiyo utamu ndio nataka tusikie tukibeba FA, unaona? Yenyewe kuna kautamu mtu usikia ameinua Karaba, amepiga timu zote aenda amepoa kitu ya. Kuliko umalize namba 2 ende Champions League season iishe kama una kitu. Unaona? Hapo yes hapo yeye. All right. Liverpool kwa cheza na timu gani leo? Anacheza na Aston Villa. Wali draw na Aston Villa. Yule kucheza na Bournemouth, ndio? Mkishinda Bournemouth. So sahi by the way mnaweza sema convincingly by the top 4 mko top 4 sahi. Hata tunangangania top 3 vile tunaongea na wewe sahi. Top 3. Juu. Sahi Newcastle wamecheza 69 na sisi tumecheza 69. Na mimi nikiangalia hii focus yenyewe vijana wangu kina Lindelof, kina Fred wanajituma nayo. Mimi nakwambia tunamaliza namba 3, tuko na Carabao na FA tunaye. Lakini ngoje community shield na Man City. Tuwaoneshe vile ligi sasa tunaanza. Sikila mtu amenyoa kipara, Tinaga amenyoa kipara, Pep Guardiola amenyoa kipara. Sasa hiyo siku ndio tutajua kipara ya nani ndio ngumu. Hiyo si. Haya, niko na swali lingine. Next season by the way, wake up for Norman you by the vile umeanalyze game, umeanalyze squad. Do you think mazee mtapatia City because currently by the way ukiangalia City is only team by the mazee. Ni team gani itastop City? Mko na confidence by them to stop City next season? City sisi era tukiwa na Ole Gunnar tulikuwa tunamlima. Sasa hii imagine tuko na Tinaga. Na Tinaga na Ole Gunnar kumzee ni mkubwa kuliko Ole Gunnar. Kumlima ndio mazee hata Tottenham by the alimanga City. But swali nauliza compete by the from the Premier League next season by them. Unaona mazee mko na the capacity, mko na the guts vile amesema mko na very big capacity. What makes you say? Mimi namjua. Naona City. City hata yeye anajuanga timu za England zinamlemeaga. Guardiola mwenyewe atakwambia hivyo. Timu za England zinamlemeaga. Na ile itakuwa derby. Sisi wote ni Manchester. And tomorrow is the D-Day. Kikombe inaenda kesho. Wewe sama ze confidently umesema by the next season mazee mtavuruga. Next season hiyo ndio timu itatusumbua City. Pia sisi by the way si uongo. Mtu anasikianga mzuri akibeba kikombe. Unainua unasikia yenye utamu. Pia sio utamu. Hiyo spirit tutaenda na hiyo utamu tutaisikia sana na sana. Sawa bro.